هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وبعد، الحضور الكريم والجمع المبارك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نشكر الله سبحانه وتعالى بتزاكونا الإسلام وتوزيشا kuja katika mazoezi na alhamdulillah leo tunafikia katika kilele cha darasa yetu au funzo letu la kaifiyatul ghusl tukionyesha amalia leo kwa vitendo ndugu zangu waislamu tuelezea kuhusu sababu ambazo zampelekea muislamu aoge janaba wallahi alhamd sababu tano leo inshallah tutakwenda kuanza jinsi muislamu anafaa kuoga janaba jambo la kwanza ambalo muislamu fawe nalo ni nia na nia mahali pake ni moyoni usemi na wai tu Ala. Madamu wewe ushatukia ya kuoga janaba basi unatia nia kuna kuja kuoga. Jambo la kwanza tukizungumza na Islam ni nia. Jambo la pili utaingia chooni. Sasa hapa ndo choo chetu. Utapiga bismillah nje ya choo. Auzu Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Nje ya choo. Alafu utaingia ndani ya choo ndugu zangu. Jambo la kwanza utaosha mikono yako. Utaosha mikono yako. Kani. Step ya kwanza. Step ya pili utaosha sehemu yako ya siri. Sehemu yako ya siri ambapo kumetoka manii kama yale au sababu yote ambayo kupelekea wewe ukatokwa na manii au ukawa katika hali ya lazima uoge janaba. Kwa hivyo utajituma au kama kuna shower au kama ni kopo na ndoo pamoja na hapo iko kulingana kwako nyumbani. Kwa hivyo utaosha sehemu zako za siri vizuri. Utamwaga maji pale utaosha vizuri sehemu yako ya siri kama ile usafishe vizuri. Hiyo ni step ya ngapi ndugu zangu wa Islam? Ya pili. Baada ya step ya pili utatawadha udhu wa swala. Ule udhu wako wa swala. Kwa hivyo kama ni kopo utateka. Kama una mfereji utafungua mfereji. Na mikono yako umesema iko msafu ushaiosha, sio? Sahihi. Anza kutawadha udhu wako wa swala. Ganja. Mara moja au mara mbili au mara tatu. Kwa hivyo shas kutua shaingiza maji puani. Uso vizuri kama swala. Wenye ndevu pia. Uso mara moja mara mbili au mara tatu. Mkono wako wa kulia mpaka kwenye sukusuku. Mara moja mara mbili au mara tatu. Mkono wako wa kushoto. Mara moja, mara mbili, au mara tatu. Alafu wapi? Kichwa chako. Sawa. Na masikio kwa mara moja. Maji hayo hayo. Mawendo kizangu na Islam, bado miguu. Sio. Kaosha miguu yako. Kama vile swala. Hapo kwenye kongo mbili za miguu. Miguu wako wa kushoto. Katika riwaya nyingine wengine miguu wanaiacha mpaka mwisho wanaosha mwisho baada ya josho. Ni sawa. Mtume alifanya zote mbili. Taibu. Ushamaliza nini? Utawadha udhu wako wa swala ndugu zangu ni wa Islam. Sasa inafuata nini? Inafuata kuosha kichwa. Kuosha kichwa chako. Kwa hivyo utachoka cheka maji. Na kichwa wale wanawake ambao wamesonga wanafaa wafanye nini wafungue nyele zao. Naam. Wa ambao katika hii, wametoa katika nifasi, wafaa wafungue nyele zao. Ama katika josho la janaba kutana mke na mume, si lazima wafungue nini? Nyele zao kwa sababu itakuwa taklif, itakuwa anafungwa mara ngapi. Kuna wengine wanakutana na wake zao zaidi ya mara moja kwa siku. Kwa hivyo kutoa katika hii au nifasi, lazima afungue, afumue zile nyele zake. Kwa hivyo, baada kutawadha, utaosha kichwa chako. Utakiosha vizuri mpaka maji yaingie kwenye bashara. Kwenye nini? Kwenye ngozi. Kwa hivyo utaosha mara moja au mara tatu. Mara moja au mara maji yakisha yameingia chini ya nyeni. Hiyo mara tatu.
Oi. Kuna wale ambao wanaoga alafu maji yanarudi. Yanarudi katika kama ni nini? Kama ni ndoo. Haina shida ndugu zangu wa Islam. Hadithi imekuja Mtume sallam alikuwa akioga na mke wake Aisha wakipigania yale maji ya nini? Na kuoga janaba. Kwa hivyo haina wasiwasi, maji yakirudi haina shida. Hayajisiki. Sasa ndugu zangu wa Islam, kwa hivyo unaanza sasa kuosha sehemu yako ya mwili ya upande wa kulia. Kama una sabuni utapaka sabuni. Kama huna utaoga bila sabuni. Kwa hivyo kuna kulia kwa wapi? Kuna kulia kwa huku, sio? Utaanza kuosha upande wako wa kulia kuanzia kichwa. Hakikisha maji yamefika kila mahali. Kuna wale watu ambao wana milioni minene. Ana nyama. Umekishua zile nyama unazifungua kama unazo. Maji yaingie wapi? Yaingie koti. Na huku unajisugua tu. Huo ni upande wa kulia. Unaosha upande wako wa kushoto. Vile vile unaanza juu. Unaosha, unasugua. Naam, namna hiyo. Pasi na kushika sehemu yako ya siri kwa sababu ushafanya nini? Ushatawadha. Usipogusa josho hili unaweza kufanya nayo nini? Kuswalia nalo kwa sababu ushafanya nini? Ushachukua udhu. Wakati wa kuosha usiguse tena sehemu yako ya siri kwa sababu ushaiosha mwanzo. Lakini katika kujisugua, ukijigusa tena itabidi ufanya nini? Utawadha kama uenda kuswali. Kwa hiyo sasa ushaosha kulia, kushoto sasa hiyo usha mwili wote mzima ndugu zangu wa Islam. Kwa hivyo utaanza kumwaga maji kuanzia katikati. Unajisugua kabisa. Unasugua kabisa. Unahakikisha maji yameingia mwili mzima. Tumesema al-ghuslu ta'mimul jasad bilma'i at-tahur. Kwa hivyo kama ndugu zangu wa Islam, hapo ushamaliza kuoga josho lako la janaba. Kulingana zile sababu tano ambazo kupeleka wewe uoge josho la janaba. Kama hujagusa sehemu zako za siri, unaweza kwenda kufanya hivi kuswali na josho hili la janaba ndugu zangu wa Islam. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu. Kama kuna swali lolote ambalo hujaelewa, swali lolote, naam. Naam. Weza oga mwisho kama kawaida, ama hivi kuoga ukamwaga sehemu yako ya kulia ukapaka sabuni, ukamwaga sehemu yako ya kushoto ukapaka sabuni, alafu josho la mwisho la tatu ukatoa ukapaka sabuni, haina shida. Ima sabuni au bila sabuni. Swali lingine ndugu zangu wa Islam. Naam. Maji toka kwa shawa. Kama toka kwa shawa. Ahsan, swali zuri. Kama maji ya shawa, hili ni maji ya kopo. Kama maji ya shawa vile utafungua maji yako. Utatawadha kando vile kama kawaida, kama kuna nini? Mfereji. Alafu kama ni shawa, utajiposition yani. Maji utaanza na mikono yako kwa ishara, kwa unaosha upande wa kulia. Alafu ishara kwa upande wako wa kushoto. Alafu ishara utenge kabisa maji yote katikati mwili mzima. Naam. Sasa kile ushatawadha. Naam. Na upo ugawe na mke wako. Naam. Alafu sasa nikuoga mabusana ushatawadha. Naam. Kama unaoga wewe na mke wako. Kama unaoga, swali zenu zangu wa Islam, kama unaoga wewe na mke wako, ni sunna. Mtume Muhammad ilikuwa akioga na nani? Na nana Aisha pamoja katika chombo kile, ndio akasema maji hayanajisiki, yakirudi haina shida. Utapata watu wameweka ndoo huku na yeye yuko huku. Anacheka maji hapa. Alafu anakuja kuoga. Ili maji asifanye nini? Yasirudi pale, anajipa taabu. La, hapo na shida. Swali ni kama uoga na mke wako, alafu mushikane. Taip. Ukimshika kwa shahwa, kwa matamanio, ukazidi kutoa vitu vingine, basi hapo utakuwa umeharibu lile josho. Lakini ukimshika kwa mahaba kumshika na utoki na vitu vingine, basi haina shida. Kuna wengine kumshika tu anafanya nini? Anamaliza. Kwa hivyo utakuwa waoga warudi. Kwa hivyo kumshika mke haina shida. Uweza mshika na udhu, uweza mshika ategemea na matamanio au pasi na matamanio. Ukimsugua mke wako haina shida, mtaoga utamsugua la basa la dhali. Sasa ndugu zangu wa Islam. Naam. Ni kuoga. Naam. Ukampiga busu na ukuchatawala. Naam. Kwani swali zetu ndugu zangu wa Islam, umeoga mke wako ukampiga busu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipusa wake zake.
Ule kupiga busu yategemea na vile mtu ambao ana anahimili zile shahawa zake. Na kwa hivyo ukimbusu mke wako na hayatiri shahawa na nini na una udhu, uweza mpige udhu akatoka na kufanyaje? Ukaswali la basa. Lakini kuna wengine shahawa zao ziko karibu. Ukimpiga busu shamaliza kila kitu sharibu. Sasa hapo utaomba usimpige busu shekhi. Na swali kwanza, alafu uje umpande kupiga busu. Swali ndugu zangu wa Islam. Na swali lingine. Swali mwili sasa. Naam. Swali la kwanza. Kama ni vile kama chukua udhu. Naam. Uamue ule mguu usioshe, uoshe na right na left, yani uchanganye mwisho wa left na left kama vile ushambuka kabisa. Naam. Hadithi za kuja katika ghusli ima miguu uyarishe, uoshe nani? Mwisho. Sawa? Hiyo kuosha hivi na hivi la. Utaosha miguu ima katika nini? Katika udhu au utaacha miguu ufanye nini? Uoshe mwisho. Alafu kujisugua, ukitia maji kwa nini? Usugue vizuri maji yaingie kila mahali katika mwili wako. Sasa ndio swali la mwisho. La mwisho. Naam. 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 Utafanya bidii ukikohoze, ukikamue ili kila kitu kifanyaje? Kitoke, ukojoe. Lakini kama bado shahawa ziko na bado trafiko, itabidi uhakikishe kuwa kila kitu kiko sawa. Ubainishe baina ya manii na madhii na wadii. Tulisoma darasa hiyo ilikuwa huku. Nafuta video hizo mtapata inshallah. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala rasulillahi al-amin. Barakallahu fikum wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.